Kimskit. Kwa hivyo IBC imeonyesha matumaini na kueleza kwamba idadi hiyo huenda ikapanda wakati ambapo tutakuwa tunaendelea kupata matokeo hayo. Mwenzangu Ahmed Bahaji kwa kwenye kaunti ya Kisumu aweze kutujuza shughuli ya kuhesabu kura imeanza na mambo yako vipi sasa hivi Bahaji? Naam Hadia, ama kwa hakika ni ule wakati wenyewe sasa wa kila mmoja kuvuna alichokipanda. Yale mayai yaliyotagwa sasa ni wakati wa kupasua, kutatoka vifaranga ama itakuwa hasara. Hivi kinachoendelea hapa kutoka katika kituo kikubwa hiki cha Jomo Kenyatta Grounds hapa Kisumu, mmoja ya maeneo bunge Kisumu Central ambao ina maeneo bunge 7. Hivi sasa kinachoendelea katika kituo kitagacha kituo cha kwanza, kwa sababu ndani ya Jomo Kenyatta kuna vituo 11. Kwa hivyo vituo 12 na hiki ni kituo cha kwanza, kura zinahesabiwa hapo nyuma. Hivi sasa afisa huyu wa IBC yuko katika kile kitengo cha kura za mbunge, mbunge wa Kisumu ya kati ama Kisumu Central, ambapo wako wale wanaowania tofauti, ikiwa ni pamoja na Fred Ouda, Joshua Oron, nitakutajia na wale wengine. Joshua Oron, kuna na bwana Victor Owor, alafu tunaye pia Eliud Otieno, tunaye Brian Pitagon na Zablon Oliech. Na tunamwona afisa hapo akiendelea kufanya hesabati. Upande ule wa urais, vituo kadhaa hivi vidogo hapa vishaanza pia kuhesabu, na tumeona Raila Odinga akiongoza kwa asilimia zaidi ya 97 naweza kusema. Lakini nataka nizungumze na afisa wa IBC kutoka kituo hiki. Haya. Sawa, najua mmekuwa na kazi ngumu sana kwa siku hii ya leo katika kuendesha zoezi lote hili ndani ya kituo hiki cha Jomo Kenyatta. Nyinyi mkiwa katika kituo kidogo cha kwanza, hebu niambie zoezi la uendeshaji kura liliendaje? Mlimaliza saa ngapi? Tulimaliza saa 11 kamili. Na kufikia wakati huo tayari kila mpigaji kura alikuwa ashafika. Yes. Haya, hebu kwa haraka upesi tu, kuna kura zote zimeharibika, spoiled vote? Hapana. Hapa katika kituo chetu hatuna eni. Na upande wa kura za urais, nani ameongoza, anaweza kutupatia takwimu? Kutoka hapa kituo chenu hiki cha kwanza. Katika kituo chetu ambaye ameshinda ni Azimio. Azimio. Kura unaweza kutuambia ngapi kwa ngapi? Sikubaliwi tafadhali. Mpaka mkamilishe, sio? Haya, sawa. Alafu na kuna changamoto yoyote mmeipata wakati wa kuendesha zoezi ama saa hizi mnapohesabu kura? Naona watu wamezingira sana. Saa hizi wakati wa kuhesabu kura, changamoto kubwa ni kuwa kila mtu anataka mtu wake. Kwa hivyo kumekuwa na kelele. Hatuna muda wa kutosha. Okay, sawa. Na kwa ajili hiyo basi tunataka usalama, na tunaye afisa mkuu wa usalama bwana Usiesi kwa hapo. Afisa, na kuomba ndio aje atuelezee kuhusiana na hali ya usalama, kwa sababu tunaona wananchi wako hapa wamepiga kura, wana hamu ya kutaka kujua matokeo ya waliowachagua. Kwa hivyo ni zoezi na maafisa wa IBC wako hapa hapa wanahesabu, kunahitajika usalama, ingawaje wakazi wa Kisumu raundi hii wametulia. Naam, afisa, songea. Haya. 24. Sema tu salama. Aya, upande wake afisa mkuu wa eneo hili bwana Soita ananiambia kwamba wamehakikisha usalama uko sawa na hali ya utulivu ipo wanapoendelea kuhesabu kura. Ni vituo vidogo 11. Watakapomaliza kukusanya kura hizi kutoka eneo hili, zitapelekwa katika kituo kikubwa cha kukusanya kura, cha kuhesabu kura, ambacho ni chuo anuai cha Kisumu, ama ukipenda the Kisumu Polytechnic. Kwa hivyo baadaye tutaenda tukajumuike nao huko, ndio tupate matokeo ya jumla ya maeneo yote hapa kaunti ya Kisumu yaliyopiga kura, kisha baadaye ndio utapata matokeo kamili kulingana na takwimu. Mimi kwa sasa Hadia, sina la ziada, nitaendelea kufuatilia kwa taratibu, kisha baadaye tutakuwa tunaendelea kutoa matokeo jinsi yanavyotiririka kimantiki. Narejesha kwako studio Hadia. Asante Ahmed Bahaj. Bila shaka mtazamaji, usingizi umewahama wanahabari kwenye kikosi cha Kivumbi 2022 kuweza kukuletea tu vile matokeo. Na kuhusiana na hilo, mwenzangu Ken Mijungu tayari anaarifiwa kwamba ana matokeo mengine ambayo yameendelea.